Glory be to the name of Jesus. Huu ni msimu ambao Bwana atafanya mambo ambayo jicho halijaona, sikio halijasikia, hayajaingia moyoni mwa mtu yeyote, yale mambo ambayo Mungu amekuandalia, lakini unaanza kuyajua sasa, maana Roho anaanza kukufunulia. Jina la Bwana litukuzwe sana. Haleluya. Sasa naweka kia tofauti. Haleluya. However much we get blessed, remember God owns everything. Hebu ambia hata barikiwe ufike wapi, hauna chako. Hebu mwambie siri kwa hapa. Ukianza kuona unacho, umeingia kwa hatari. However much God praises you, remember Psalms 24 verse 1, ya kwamba he owns everything. Hallelujah. The earth and everything that fills it belongs to God. Inchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo haijalishi ni nini uko nacho, huna cha kuringia, maana wewe mwenyewe. Nisaidie tu kidogo, mwambie acha vitu. Wewe mwenyewe ni mali ya Bwana. Wewe mwenyewe ni mali ya Bwana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Everything, including you and all that you have. Ukisoma Zaburi 24 utaliona. Ukisoma Zaburi 89 utaliona, kwa sababu tulishalisoma. Alafu I like this one. He controls everything. He is in control. Hakuna kitu wewe una control. Mungu ndio ana control kila kitu. Katika Romans chapter 11 verse 36, the Bible says, for him, through him, and to him are all things. He is in charge. To him, through him, and unto him are all things. Acha mambo ya kuandika sana. Naomba jota hata usikize, hata unaangalia. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukijua yeye ndo ana control everything. Kila kitu ni kwa ajili yake, kila kitu ni chake, na kila kitu tunafanya kwa faida yake. Tafutaga dimension, amen, yake in what you are doing. Try to do the things that please his heart, that bless his heart. Try to do the things that he wants. Ukifanya kile yeye anataka kifanyike, atakifanikisha. Amen. Do you mean? Hebu ng'ang'ana kufanya kile Mungu anabariki. Badala ya kung'ang'ana wewe, fanya yale mambo Mungu anabariki. Hebu ambia jirani, yale mambo unafanya, una hakika ni yale Mungu anabariki? Jina la Bwana litukuzwe sana. Nasema haleluya. God is in control. And if he is in control, if you do what he wants done, he atayosha God. Amen. Tusonge mbele kidogo. Kama unaandika, andika the principles of stewardship. The principles of stewardship. Na kabla hatujaenda hapo, hebu turudi hapo nyuma kidogo kwa control. Halafu niseme kitu kingine powerful hapa. Huyu Mungu
over him will in control. Hebu tuangalie kwanza kabla tujaenda kule ile tunataka kwenda. Hebu tuangalie kwanza Psalms 89:13. Psalms 89:13. Iko hii control yake hii ile ni baba. Psalms
Elisha Nyoka kwa ndeke. Sasa utafika mahali fulani, wale nyoka wakatoka kwa cage, wakaanza kutembea, watu wakapanic. Yule mwanamke akapiga sijui anasita nini huku chini, akaambiwa fly high, akisema wako he fly high. Walipofika some altitude, mchezo kaanza kuchezewa juu ya kule nyoka wanaweza operate. Nyoka wote wakalala, yani they became, wakawa kama wamekufa. Unawashika na kuwapeleka. Hebu mwe jirani, vitu vikisi. Go higher. Go higher. Take the game above the enemy. There is an altitude enemies don't come. Hallelujah. Tumekuwa mbonuni wiki hii. Nikawaambia vipepo vingine uhama mapema ukianza kwenda juu. Kuna kapepo kanaitwa Nazarao. Pepo gani? Nazarao. Na unazaliwa tu kwa sababu unazaliwa wapi, kama sisi kule kwetu tunaitwa Wovoni Msiru. Kwa hiyo Msiru tu, mjamaa anakuwa tu, sasa anapingilia. Na mimi ni machozi, Wovoni Msiru. Kuna mtu ananipata. Lakini vipepo vile vidogo kabisa vya Nazarao, ukipita tu mtihani wa KCB mpaka kina EPG na kina KCB na hawa wajama wa basari wote waanze kung'ang'ania kukusomesha, huyo pepo wao toroka, umeenda juu yao. Hapo niko raised to standard. Mpike Bwana Yesu. Bariki na kasi tu, haijalishi kini gani, vipepo vingine umeachana navyo hapo. Hallelujah. Amen. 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 So keep going high. Yeah. Unafikaga mahali wale wale. Siku na mbona nasema wale wale walikuwa na dharau jana, sasa tukusalimia. Sio kama mtu chote. Ume raise the game. Mpigie Bwana Yesu makofi. Hili si zuri, hili si mifanika, kama mifanika, si mshula tubaba. Mimi nikipuja voi, nikuna sikana wateita nisipanya kanisa na api. Hiyo na impact. Amen? Tuna impact kama tuna. Na kuliza hili, tuko na impact baadhi. Sisi ya patisha, hawa kina lena mwango kwa api hapa. Leni kwa api. Nikuwa nisana. Amen kubo na. Ukiwauliza utakuambia ya kwamba sasa hivi we are watched most in Coast, then in Nairobi and in Dar es Salaam. Na nambo in the process. Hallelujah. We are reaching the world, man. Jina la Bwana ni kwewe sika. We are reaching the world from here. Hata kusei mwatema na nana sana na kusei na maopenea ambayo haitakaiwe na watu. Kwa hivyo ulubimbe kia kwa hata kusikia utoka na nyumba. Mimi na ubi watu wakiwa na wale wanje pia wanasikia. Kuna mtu ananielewa? Yes. Amen. Ah, mpikie Bwana Yesu makofi. Hatuja pigana na watu, ni game tumepandisha kidogo. Amen. Ni game tufa nini? Ukipandisha nyoka wanalegea. Kuna altitude nyoka hawaparete. Unawashika ukitaka kuwarusha na dirisha wakifika chini wameisha. Lakini this time around walikuwa ni wakufuga. Kwa hivyo mnawarusha kwa box vizuri na mnaifuga vizuri na mnarudi kwa the right altitude na mnaendelea na safari. Kwa hivyo kwamba tuko hapa to raise the bar even higher. The enemy cannot do anything. It is your season.
Now Shetani cannot do anything. We are operating at such a high level. Inaiharibu kabisa leo. Tutaoperate kwa level ambayo ukironda nini na kufa. Kama hiyo we release the anointing of Esther. Hallelujah. You die. Hallelujah. Aliniambia niongee na nisifunge mdomo na nikiongea every part what I'm saying. Therefore don't ask me whether God told me what he did it, because that is immaterial. What matters is I have a calling and I have an assignment, and my assignment is to silence the works of Satan against the businesses of God's people, against the jobs of God's people. That is my assignment. This is all of Corona. It must come behind us in the name of Jesus. It must come behind us. And it cannot stop us from prospering. There is no way our economies are going to die on the account of Corona. I refuse in the name of Jesus. And I declare that we are going to grow bigger than ever. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In some areas, we are already growing bigger than we were before Corona. Even as a nation, even as the church of Jesus Christ, we must grow bigger than we were ever, because I am here on an assignment to declare a new season. I am here on an assignment to declare a new day. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Mkono wake. Whatever you say, points. Pongo siniwe. Huyu Mungu mkono wako ni mkono wenye uweza wa kubadilisha korona. Yes. Kubadilisha uchumi. Yes. Kubadilisha maji. Yes. Kututoa kule tuliweko. Alive ndato za wafimu. Amen. Amen. Saburi ya Mungu. Haleluya. Nikangojea Bwana kwa saburi, akasikia kilio changu, nimekuja kutangaza ameshakisikia, ameshanyosha mkono wa kututoa kwenye shimo, atuwekelee kwenye mwamba na tuanze kukimbia kama gari ambayo imetoka kwa matope. Na sasa nimekanyaga lami, ilikuwa inashindwa kutoka, ilikuwa inashindwa kwenda, ulikuwa umesukuma, ulikuwa umetafutia mbinu za kutoa, lakini kisha kanyaga lami, ni wewe ujipange, maana utaiona tena. Kuna mtu anaelewa ya kwamba the church of Jesus Christ is going to run faster than the Corona times, than before Corona, because we are standing on a sure rock, the rock even Jesus Christ. Yes. And his hand is putting us on that rock. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. I say amen. Amen. I say amen. Amen. Hallelujah. This was supposed to be a teaching. But if you look at what we'll be, then my prophecy is to be non-snapology by the people. Principles of stewardship. So you only say, love to Karibika. Before God came through for us. Leviticus. Chapter 27 and verse 30. Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. So the first principle of stewardship is a principle of tithing. In tithing, the 10th
belongs to God already. But he brings it into your hands for you to be a good and faithful steward. Amen. So in tithing, you don't give. In tithing, you pay. You either pay or you rob. Nasasa kita ni, you are robbing a man of a very strong hand. Hello? Huyu mtu ana mkono wenye nguvu ajabu. Huu mkono umegeuzwa ukakupatia hicho chenye konacho ndio sasa utoe tariku huu mkono. Sasa, the principle is, wewe usidi kutoa na yeye asidi kubariki. Na yeye anaita kufungua madirisha. Sasa, na huu mkono vile una nguvu, my friend. Hebu nisaidie kukuliza mtu. Na vile huu mkono hivyo una nguvu. Ukianza kuibia. Tena aseme kuibia, anasema kunyang'anya. Unajua kunyang'anya, unatumia mabavu ndio unyang'anya. Sasa una mabavu gani? Ya kunyang'anya Mungu shwari. Do you know we are fighting vita ambavyo tulishindwa kita? You can't fight God. Hebu mbeja, hapa ni ukubali ya isha. Kama ni yake, ni ya? Na usiniambie, akisema kwa Old Testament, ikifika kwa New Testament, akasema. Amesema isu kuwa, ametumia luka tofauti. Akasema hivi, wasema mutampaki, sheria mutaka neema, basi kwa kipimo wewe mutapima. Hicho ndio na sisi tutatumia Mungu heaven. Kama utaki hicho cha 10%, nenda 20%. Lakini kimungu bilo, ulete masumuni, tutayarundika haya na tutakulia na utaona vile. Huku kwa Old Testament tulisema utalaniwa kwa laana. Huku kwa New Testament unatalaniwa bila laana. Utalaniwa bila? Yesu utakuwa broke. Ujalaniwa na mtu lakini umerudishiwa mashilingi yako. Maana kipimo kile unapima ndicho nacho pimia. Sema kama wewe Mungu wako ni masumuni yatajazwa unie kubeba. Na ukifika dukani, hayanunui kitu. Ndio ujue, mwenye akili ni wewe ama ni Mungu. Ni mkono wako unaona nguvu, unaona kubeba msingi. Ambapo angeutwist tu, zianze kuingia kwa account peke yake. Zianze kuingia kwa account, bila wewe, umelala, umeamka, ukiamka asubuhi, pesa zinaingia kwa account. Si mtu mchapi kwa Yesu makofi. Principle number one. Hii principle ina three benefits ambazo ziko recorded in Malachi. Kama mkuu umepita ibada ya juzi, hatukuendelea na hili somo maana watu wa media walihitaji kiongo kingine. Ndio maana the end of the day mpaka tupate specific media kipipe msahabu. Amen. Amen. Mbezeme na mbezeme mzuri. Amen. Malachi chapter 3. Starting from verse 8. Will a man rob God? Yet ye have robbed me. But he say, where we have we robbed thee? In tithes and offerings. Ye are cast with a curse, for ye have robbed me even this whole nation. Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in my house. And prove me now, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it. And I will rebuke the devourer for your sake. And he shall not destroy the fruit of your ground. Neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, saith the Lord of hosts. Verse 12. And all the nations shall call you blessed. For ye shall be a delightsome land, saith the Lord of hosts. Number one.
It is the only place in the Bible where God allows you to try him. And it is the only place those Christians and those non-Christians who we consider sinners have tried God most, and where the most spiritual have failed most. Na ikazalt wafalme kutembea kwa miguu na watumwa kutembea kwa farasi. Watu wakaamua jina nasikia. God is not respect of persons, but the God is a respect of his principles. Tukaamua mahali pa kutoa tutaomba. Na visipofanyika baada ya kuomba tutafunga. Na isipofanyika kwa kuomba na kufunga tutaongeza siku za mfungo na maombi. Lakini mradi tu hatutii ile amri. We look for other spiritual ways to dodge the principle. And I want to tell you, God is no fool. Hello? Maze ikifika kwa kubarikiwa, it is generosity or generosity. Amen? Ali sema wazi, toa chakula upate chakula. Ina maana toa nguo upate nguo. Kama kuna kitu mimi sijawahi kuwa nacho na shida as a passport ni nguo. And you know why? Ni kwa sababu mimi nilianza kazi na nikaanza kuvalisha all my brothers, na sikuwa na nguo sana, walikuwa na nikokonya ikiwa nzuri ninapembelezwa na kwa suit top na ikaenda. Unanipata? Kwa hivyo ikawa kwamba nimekuwa nikipeana nguo, na hizo nguo wao wakiona haingine nimempa mimi mwenyewe kwa kupenda, asipopenda naye anapeana. Kwa hivyo at the end of the day mimi ndio nilinunua, hata kama ndio anapeana. So it's the blessing continued and continued and continued. Yes. Kristo wangu na shida hiyo. Na chakula pia sinawahi kwa nalo. Kwa sababu pia mimi sinakisha na chakula nikanipitwa chumanisi. Whether I'm eating or not eating, that's not this material. Unakula mlima na mimi nakula kidogo, sina issue. Unafanya nielewa. Ambie jirani kwa historia ya kubarikiwa hiyo. Fungua mkono. Hai, amwambiani. Hebu tusaidiane, ambia mtu kwa historia ya kubarikiwa. Fungua mkono. Fungua mkono. Kila mtu anaonyesha mkono. Sasa umepokea kitu, funga mkono. Sasa unahitaji kingine, itabidi ufanye nini? Yes. Sasa kama utabaki kushikilia, utabaki na hiyo hiyo. The only way to receive more, mwachilie hii. Kila mtu anapokea hii. So that's why somebody say, God does not release anything from heaven until something leaves the earth. Hapa chini, mpaka kitu kiachiliwe, alafu sikile zinaachiliwa from heaven. But if the earth is not opening hands, then heaven will also not have the reason to open its hands. Hebu peana mbingu ishi shughuli. Mwambie jirani, tunasimanga tukipe shughuli. Leo sema, peana Mungu shughuli. Kwa kuachiliwe. Unaposikia kuachiliwe na mbingu, kiachiliwe. Lakini unaposikia kushikilia, unazuia mbingu kuachiliwe. Ah, watu wapige makofi mazuri. Haleluya. Sasa mimi mambo ya generosity, watu wana argument nyingi tu za kujaribu kwetu. Amen. Lakini mimi sina argument yote. Wewe Bwana anasema mjaribu. You can try him two ways. Jaribu ugumu uone pale utafika. Wacha mambo ya shida tukinganana hapa. Jaribu utoaji uone mahali utafika. Sibasi. Hizo ndio shida tukinganana. Oh, hii ndio tafadhali. Oh, hii ndio hakuna shida, wewe jaribu. What works for you, continue with it. So pigi Yesu makofi. Kama ugumu unakusababisha
Kwa ajili you're not you're spending so little. Wale watu wapenda lunch kama watoto wa shule wakiwa wanaenda Mombasa. Wanakula chakula ya mke wake mpaka afike Nairobi mpaka ianze kunuka kuoza ndio watupe. Maana hawezi kula kwa hoteli. Maana ana safe. Jaribu hiyo, it's okay, jaribu. Tuone wewe utafika wapi. Na sisi wakuingia hoteli na tukule na tukaribisha mwingine, mwambie hiyo bili yako nimelipa, tuone nani anapita, nani anaenda bahari. Biblia iko wazi, wape watu chakula, upate chakula. Na usingoje iseme, wape watu nguo, upate nguo, wape watu pesa. Biblia inaki hivyo, ikipatia principle ndio ujipange na hizo zingine. Biblia inasema, wape watu chakula, inasema pesa. Nani amesema? Lato na haki, tetoka msimi soka. Mungu leo anakwambia mwenye atake kutoa na mshirika atakwambia niwape pesa mitatu hapo sawa si ukae nazo kwa nani anakulazimisha? Nani alikwambia niombe sio pesa? Nani alikwambia? Kwa pesa zitoka kwa wapi? Za Masai. Zitoka kwa wapi? Acha uchinga. Nani anakwambia unasema sio pesa? Hata wewe uone pesa hapo kwa hiyo pesa. Hebu mwambie ile ya zamani. Endelea kulalia masikio. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. The point is generosity. Yes. We can argue about whether it should be 10% or more. Let's argue on that. But as far as the principle is concerned, is that 10% is near minimum. Amen. Unajua kuna vitu vyenye mtetaji akili. Jina la Bwana tunuzwe sana. Amen. Vitu vyenye mtetaji akili. Unapeana mama yako 100. Sio kama kwa mkuu. Hebu tulizane, yani mtoto ulipa 100 na ilikuwa lunch. Yake akienda shule, alilea shule, sijui KGF, sijui nini na akamaziwa. Sasa mama anabakia 100 ya nini? Hebu wamezalia hiyo kwa mwanasensio. Itakuletea kufanikiwa, itakuletea. Hebu unatoa hapa na haina sense. Amen. Yaani sadaka yako haisaidii kulipa stima. It is so negligible. Ya kwamba hata usipoileta bado stima ya watu italipwa, maji ya watu yalipwe, viongozi wako ziendelee kufanya kazi, nini na nini iendelee. Yani you are not even asking with this offering of mine surely. Am I changing the budget of this church? Unakuja naye tume kuja karakuba kitu cha mahali. 50 bob, paka zote duniani zimeharibika huko Kenya. Hiyo zimefika na kanisa. Ukishika noti ya 50, ni thamani. Imeonewa sana. Ambia jirani, kama nataka vipepo vidogo vidogo vya umaskini vinane, raise your standard. Raise your standard of giving. Inua viwango. Haleluya. Nasema inua viwango. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Mengine nasikia kusema lakini naona refu kuongea. Nishana. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe sana. Okay, the second one, hapo hapo, nitamkemea alaye, God against failure. The second benefit of a generous Christian, a Christian that lives by giving, is that God guards him, her, against failure. Amen. When you are generous,
in God because your mother is crying of hunger, because your brother is not going to school and you can put him in school. Therefore, there is no way you can be strong even in your prayers, because your own conscience will not allow you. Kuna mtu analisikia? But the moment you live a generous life, unakuwa una possess Joshua chapter 1. Be strong and very courageous. Imesema mara mbili. I believe ni hapo verse 7, 8, 9 huko. Ya kwamba unapokuwa strong and of a good courage, na ukizingatia amri za Bwana ambazo moja wapo ni live a generous life. Biblia sema hapo uta prosper na utakuwa na great success. Amen. Hallelujah. Amen. That means God will guard against failure. The Bible utakuwa unaweza uka claim the blessing of Joseph. My Bible says in Genesis chapter 39 that God was with Joseph. Verse 2, and God caused everything to prosper in the hands of Joseph. And because of that prosperity, Joseph found favor in his master, the Egyptian Potiphar. And then promotions kept following until Potiphar knew nothing about his property, whether at home or abroad, because it was all under the management of Joseph. Your stewardship will continue to grow for as long as you are faithful. And when you begin to be generous, what will happen? The blessing of Joseph will become your blessing. Amen. What you touch will just grow. Amen. Can you say my name? Yes. Sijui. Kama nipatie utaki ama unataka, lakini unataka shortcut. Utaklaim baraka ya Joseph mpaka kesho. Haleluya. Kicheza uikose kabisa, kwa sababu kuna njia Mungu ameziweka. Utatangaza wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wengine hawajasema walifanya, lakini wengi wao walikuwa wanafuata baba yao. So you can tell you without I can tell you, you can take it to the bank. Joseph alikuwa anaika babake. Babake alikuwa anaika babake Isaka. Okay, Joseph ni Jacob. Abraham, the Bible says, they were dead. Wanafundisha watoto wake kufanya hivyo hivyo. Na wakawa na mifuko aina sana. Amen. Amen. Baraka ya Yusufu ni baraka yangu, ndio. Lakini kanuni walizofuata wale patriots, wao wasifuata ama wasema tu baraka yao ni baraka yao. Haleluya. I can tell you for a fact, kile Yakobo alifanya ndicho Yusufu alikuwa anafanya. Ukija kufika kwa kina Musa 400 years later, kina Joseph walikuwa wameshafanya. Ndio leo tuseme you can be strong and courageous. Hallelujah. Those principles zimekuwa zikitembea through generations. Blessing number 3, assurance of success. Nimeiongea nilipokuwa naongea guarding against failure. Baraka ya Joseph itakuwa baraka yako. In conclusion, a few practical things. Amen. Nasema amen. Kuna mtu anajua sisi ni watu kidogo tumefunguka macho. Kuna mtu anajua kanisa yetu kidogo sisi si watu hivi kidogo tunaelewa maisha, sio? Kwa hivyo ni vizuri nikisema vitu practical kidogo. Amen. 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 Am
nilipungukiwa na bone conscious. Hasa nilikuwa kimwili, sasa naongea kama wale wanaitwa nani, wanaitwa motivational speakers. No, I know what I'm saying. My friend, if you are going to succeed in being generous and in giving, you have to learn to plan. Sina apology, hata msikusema amen. Asante na kwa kusema, lakini wapendwa, sina apology. You cannot manage to be generous if you are not a planner. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ambie jirani, ujue ule mnyama. Mwambia, ujue ule mnyama ile. Ule mdudu. Wanamuita budget. Kuna mnyama mwingine wanamuita nani? You will know how to do some of these things the moment you learn some principles of budgeting. Katika kubudget, na ndio maana nimechagua, we set priorities. Na kile umekipatia priority huwa hakikosi test. Amen? Kwa hivyo ukitaka kufaulu, na najua mmoja ambaye ana shida akisema na kuifundisha, ni ya kwamba make your typing your number one priority. Yes. Katika zile priorities, weka number one type. Sasa hayo unatelezea ni ya kwamba namba yako huwa ni food, cloth na shelter. Maana ndio uliambiwa shule. Sasa pia leo uko darasa. Habari na change you want to change your attitudes. Amen. Kuanzia leo wacha tai. Sitasaka God first. Eat must be first. Basi hata kwa finances God first. Kwa hivyo ukifanya hivyo Mungu wewe unajua hii budget pale itakwamia wewe utachikini. Maana nimesha kuanza na hii. I want to tell you, the moment you put God first, kule budget itakata, Mungu ataleta. I can assure you. Amen. Mimi ni shahidi kwa mambo haya. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Mimi ni shahidi kwa mambo haya. Yes. Ukwami ukiwa generous. Ukwami. Hallelujah. Amen. Kuna ushuhuda wa juzi juzi. Kwa tuwa nafanya shopping. Ya project ile nafanya nyumbani siku yetu kule kwa my wife. Na kuna wenyewe wenye wameamua kufanya hiyo project. Na nika offer. Ku offer my management. So ndio mimi kidogo. Basi sana. Kwa management kiasi tu. Mungu alinijalia. Nika offer my management skills. Okay? So, tukawa tumetoa hiyo hela, lakini kwa that particular day, hiyo hela na ile budget zilikuwa well in the box. The money was too little for what the budget done up there. Kwa hivyo, mimi nilitoka pale, ninaenda kununua everything. Na hela haiko. Iko ile, mashine iko ametuma. Tukafika dukani na tukaendelea kule kusema, hey, watahitaji ilete, wanahitaji ilete. Si nikafanya ten, naijua, nikaangalia haraka. There was enough money to cover that budget. Lakini ukiwa mwizi, mwizi pati yo confidence, nataka nikuambie, God will always come through. Hautaibika. Ipigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Amen. Of course. So don't you know me? Of course. Malpengine, wana lazimisha kitu kifanyike hata kama kashi nitakaa kufika. Nitalazimisha kitu kifanyike. Like this week, nilazimisha. Nikafanyika, nikachukua kaiti nikawambia. Hii pesa imepungua lakini inaenda nayo. I'll pay. Sikuizi kwa wana kwa pesa ni ile ba. Mtu wake akasema, hata mimi nimewaishi wiki huko. Sikuizi ni usine. Kwa hivyo ni kwa hivyo ni master. Akaleta kichwa ngumu.
mwaliko akaongea yake yote jamaa akakataa. Nikaita jamaa nikamwambia kuja hapa wewe unanichua. Hebu mwambie jamaa. Akaambia na hapo yako ni ngapi unataka? Unataka abebe kabla ya jamii akaisema. Akaambia hizo 12,000 ni kidogo pasta kali para pasta. Kuna mtu anayesikia. Halo. Lakini vile tu unajua Mungu anakaa na wewe. Haitafika wakuje ofisini. Ndio kama ni ile kitu tumesema imefika na sasa kuja tu ofisini. Maana mimi kwa hapa hapa naenda hapo msikama naenda. Ndio jamaa niko hapa miaka mingi sana. Eh ni kweli lakini mbona msikia mbona? Ni wewe kwani wewe kwanza kuja leo. Au ni sasa ndio sasa? Wewe. Sasa kama shule tu sio peo kuku unatuliza leo. Halo, nani kaenda na vitu hivyo hivyo? Na nikamuongezea 5,000 sikuwe ili wapate confidence hii. Lakini nilimuongeza baada ya mikwaji. Kitu nitaka kukuambia, ukiwa generous utatoboa. Utasema vitu na Mungu atakusababisha kufanya kazi. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Bila fe nakunja hedi haiko niambia Mungu amenyamaza niambia urudi ndio si kwani unalala hedi kuna mtu niambia unipe pesa chukua hii nenda nenda mwambie ninakuja na sikuji na mtoto afukuzwe hapa nipeleke pesa ndio na kurudi pale afika pale pale ndio anasema dadi yako ni nani sasa wewe rudi rudi nenda nenda pesa ambie jirani uwe ujasiri, ukuwe na ujasiri paka uwe generous. Ujasiri wa Joshua chapter 1, uwezi kuwa nao na uwe ni mchoyo. Mano unachua hato kia nazo kato watakapania, kwa hivyo wakupi, hato kipata, bado unataka upimie kitoko. Mana shita hako wewe ni kutoa, uwezi kuwa atasikiwa. Mali ya kanyaga nasa fanya kono chito kwa leo tu hai priorities yako iwe kwanza tithing alafu uje kwa food uje kwa bills uje kwa education ya watoto uje kwa clothing uje kwa investments alafu entertainments na others plan event for your generous giving if possible. Kipengele cha mwisho wa leo, fuata Yesu. Watu wengine wakati tunaambiwa tuwe generous, wanakuwa generous bila mpango. Kuna mahali mazao yako kisipanda hazizai. Maana the soil is not fertile. Nataka nikupe my version, my own version of fertile ground. Naomba tusome Exodus chapter 36. Tusome that 6, tusome verse 6. Basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika malango yote wakisema, wasifanye kazi tena mtu mume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena. Tutarudi nyuma kidogo verse 5. Nao wakasema na Musa na kumwambia watu walete watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa kazi hiyo. Yani katika siku za Musa watu walitoa kuliko mahitaji. Amen. Wakati kanisa la leo watu wanang'ang'ana na kuambia watu watoe. Halo. Tunasoma andiko ambalo linasema Filipi zikapigwa. Jamani, usikie tena, usikie tena, sikia kosa.
Hebu sikianza kutoka. Wewe unafikiri wanatoa nguvu? Wewe unafikiri wajaona Mungu mpaka watoe, mpaka Musa aamuru waambie waache. Zile zile za kujenga jengo kama hili. Siku hizo ilikuwa ni patakatifu, ilikuwa ni sanctuary, ilikuwa ni hema ya kukutania. Watu waleta mpaka Musa akasema waache, maana vimetosha. Now, how does a ministry become a fertile ground like that one of Moses? Number one, any ministry whose vision is from God is fertile ground. Huduma sio lazima iwe kubwa sana, bora yawe maono. Kwa kweli una hakika yana dalili ya kwamba yameungwa mkono na Mungu. Haya maono ni ya kiungu. Unga mkono maono ya kiungu. Wacha mtu anayekuembeleza kwamba Mungu yuko naye na hata kuna dalili hata moja. Eh? Umeongea faya. Haleluya. Mtu anakulazimisha wewe kukubali ya kwamba ni mtumishi wa Mungu. Hakuna dalili yoyote. Ya kwamba kuna anatamtu hata kadogo, anakaanointi hata kadogo. Mungu anamtumia hata kidogo. Wajua hili atotumia kiasi tu, si sana. Lakini at least. Amen. At least, his vision is from God. Yes. When Mungu aliulizwa swali, how do I know the vision is of God? Hiyo darasa ni ile, kwa nafundishwa na Joyce Meyer. Over the tandaa. Akali jibu Yesu. Nasema it's very simple. If it is of God, it will work. So me, I know my vision is working. Therefore, it is of God. Amen. If you want to be blessed, back it up. You are also to be blessed. Because the lead ya kwanza, ya kwamba, this is what I ground. The vision of that man of God has some resemblance of godly vision, God-given vision. Ya pili, as a prayer Mungu, but it is not clear. It should be clear. Maono ambayo ni clear. Hebu ambia jirani. Watu wanatoa maono yakiwa clear. Ya Musa yalisema, leteni hiki na hiki na hiki tujenge patakatifu. Amen. Bwana aje akae nasi. Very clear. Let us build a sanctuary so that the Lord may come and dwell with us. Basi. Tujenge Bwana sanctuary. Ndio aje akae hapo ijele za kulaga. Clear. Watu wakatoa. Lakini hapa leo watu wanafanya mbalimbali kodi. Na ndio mtoe pesa kwa akaunti, leta pesa zote. Za kufanya nini? Hakuna maelezo. Toa zote, toa zote. Funga hiyo akaunti, utabarikiwa in 3 days. Ndio baada ya kutoa zinafanya nini? Zinaenda wapi? Hakuna. Is that vision clear? Niseme, niseme. Sisi tumekuambia, tuka kuombea, tuka kutembelea, sikini nato kawa na shakia, tuka kusaidia kabisa, kutoni, lato nukia nakuja hapa, sikini hapa, sikini kwa kasa jirani, unatoa zote huko, na mchambio za nini, huku nakuambia kabisa, tutaka tujengi msingi, utaki. Nguye pesipika, pia utaki. Hakuna siku umetupa, tukikwambia tuwaleta mike, uo unayiona. Hata kabla, uo ujafikiri zimetosha, zikisha tosha somehow, tunaleta ndo tukwambia zikisha tosha. Uleti bago. Kuna mtu ananielewa. Kule ujaambiwa chochote, ndio wapeleka pesa yako yote. Pastor mwingine,
wakafanya hivyo kwa revolution yao. Wala jamaa wakakuta mtu twande wakikunywa hiyo pesa yenye maana tatizo linalangani hasikuwa safari zote na ndawi. Wajamaa kwa sasa hela hela ya washiriki. Then number three, well presented. Ninaifundisha kwa sababu pia tuko na makundi hapa. Wezi utarajia wana kikundi watoe pesa when you are not presenting hiyo project vizuri. Hatujaelewa hiyo kitu ni kitu gani, tatupatia faida gani. Wao nasema tutaendo kwa hiyo maana stock you have to do a proper presentation. So bige wale si makofi. Na mwisho of the same transparency and accountability. Ukituambia tunanunua kiti, tuone kiti pesa ikitosha. Siete story ingine. Na kama nituambia ni kiti aina fulani, tuone hicho hicho. Usitote kiti chenye kesho kinavunjika hata baada ya siku mbili. Tunatuambia ni kwa bahati mbaya. Na kwa bahati mbaya, hiyo mtuenjoy. Unitupatia kitu fake. Kwa hivyo, be transparent and ama a ministry that is, nasema nini ati? That is fertile soil for you to plant your seed is also transparent and accountable. So give it a listen to it. Style yetu ni kuonyesha kile kitu. Sisi hatuna style ya kuonyesha hesabu kwa ubao. Tuna style ya kuleta mawe ya kwa kwenye. Pesa za wanaume zilipotosha chipu moja ya mawe tunaleta kwa kwenye. Tunangojea zenu. Sasa mwanamume anayesema pesa zinaliwa atuambie zimeliwa na nani, wapi, saa ngapi na mawe ya kupanda. Sivyo tu. So pesa kuna. Hatunaga pesa ndogo. Maana hatuwekati pesa ya mtu, tukisema mkebe wa rangi, unaenda unaletwa. Tunaona mkebe, hata kama mtupigi leo, lakini mkebe kwa story ziishi. Kule na amani. Maisha ya kishanga, kitu kidogo mwaka mzima, mpaka tulisahau kwa kushtekia nini, ndio pesa zitapotea. Target iwekwe ya kiasi. Ili tunafikia. Kuna tuambia tuchange milioni, ndio tuche kwanza kazi. Tunachanga mpaka tunasahau tufika wapi. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Nimemaliza katika roho ama nilianza kwa roho taramzia hapa hapa, lakini bado siko hapa pia. Hebu soma kwa Biblia. Yeah.
Amen. I declare you blessed. Amen.
I declare you prosperous. I declare you successful. I declare that the works of your hands are blessed. Whatever you touch is blessed. And where your foot tread upon is also blessed. God will give you to possess the land. God will give you space in the land for you to expand. In Jesus' mighty name. Amen. Ina uzima pura daima.